Pole kwa uchovu wa siku nzima, mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ya leo. Ripoti ya mvua hapa nchini mpaka ilipofikia saa 3 asubuhi ya leo, maeneo baadhi yameendelea kuripoti mvua kama ionekanavyo kwenye runinga yako. Na kiwango cha juu cha mvua kimeripotiwa katika kituo chetu kilichopo Bukoba, kilichoweza kuripoti mvua kiasi cha milimita 36.5. Picha zetu za anga zinatuonyesha hali ya uwepo wa mawingu zaidi katika maeneo magharibi mwa Ziwa Victoria. Na kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, tunatarajia katika ukanda wa Victoria, mkoa wa Kigoma pamoja na Rukwa, kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Pwani yetu yote ya bahari ya Hindi tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Kusini mwa nchi yetu pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu kiasi yenye ukavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho tunatarajia katika nyanda za juu kaskazini mashariki katikati mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Pwani yetu ya kusini tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa bahari tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea kusini mashariki kwa pwani yote, na hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni shwari. Upepo wa ziwa tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni shwari. Angalizo: vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu, kusini mwa pwani yetu ya bahari ya Hindi pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Kiwango cha juu cha joto kwa hapa nchini tunatarajia kiwango cha joto 34 katika mkoa wa Morogoro. Jua litawe kuchomoza katika mji wa Mtwara saa 11:48 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 12:40 nyakati za asubuhi. Jua litawe kuzama katika mji wa Tanga pamoja na kisiwa cha Pemba saa 12:25 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1:02 nyakati za jioni. Tumalize utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto hapa barani Afrika. Na kiwango cha juu kabisa cha joto kwa hapa barani Afrika tunatarajia kiwe nyuzi joto 36 katika mji wa Niami. Asante kwa usikivu wako, tunakutakia uangalizi mzuri wa vipindi vinavyofuata. Usiku mwema.